kuchukua maybe only 20 minutes, sababu singetaka kuwaweka sababu ya muda, na pia kuna mahali tunataka kuwapeleka na kuna jambo lingine tunataka kufanya. Haya yote ni sababu yenu. So habari zenu tena. Mimi naitwa Fred Kahura, Director Golden Dream Land and Properties Limited. Ya kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu sababu ya siku ya leo kwa kutupa nafasi na akatupa uhai, si ndio? Ni kwa neema zake Mwenyezi Mungu. Najua tuko na wenzetu ambao wangetaka kuwa hapa ama wangetaka kuwa uhai. Tuko pia na marafiki ambao wameanza kutuacha tangu corona ingie, si ndio? Lakini la muhimu ni kujua ya kwamba nafasi ambayo umepatiwa, opportunity ambayo Mungu amekupa, itumie vizuri. Ukiamka ustretch, upigie yako, taka kujulia rafiki yako ako namna gani. Hata kama hamdaiani kitu, tafadhali taka kujua ako namna gani, sababu maisha yenye tuko si kama yenye babangu mlikuwa mnaishi. Tunaishi maisha ya stress. Umeachana na mtu jana usiku, unasikia ameweza kujinyonga. So ni muhimu check your neighbor. So the first is to thank the Almighty God for this opportunity and this chance and for letting us see this day. The second one is to thank all of you ambao mmeweza kutusikia na mkasema, mkachukua hatua ya kwanza, mkakuja kwa ofisi, mkataka kutujua, na hatua ya tatu mkakuja ground. Mnasikianga kuna msemo inasemekananga vitu vichenjanga, si ndio? Unapata uliambiwa kuna neighbor, unapata ni wewe unakuja kuanza maisha. Tunaelewana? Unapata uliambiwa kuna maji, unaambiwa hiyo maji sio sisi tulikuwa tunasema ile. Tunaelewana? Na ndio maana sisi kama kampuni ya Golden Dream tunataka kuwa kwa uwazi. So pia I would like to thank the online viewers mahali mnatutazama kwa dunia mzima. Asanteni kwa kuwa nasi. Farodhi Wadhayo TV, Vijine Wangari TV, thank you very much for joining us. Today is a special day. We have a clients in Katutu Gardens, and this project is the project that we launched just the other day. And for this project tunasema ya kwamba hii project tumeiganisha na phase mbili, phase ambayo ni ya commercial na residential. Lakini kabla niseme hivyo, we have our dad here who is our chairman. Say hi even to the online viewers. Yes. Is Mr. Edward Mwangi. We have our pilot, Mr. Gabriel. You have Jackie. Oh, yes. I was looking for Jackie. You have Jackie, ambaye mnawasiliana naye kwa simu sana, si ndio? We have Wamboi who is our CEO, ako nasi siku ya leo. And we have our administrator ambaye mnapatana pale kwa kujaza makaratasi. Tunaelewana? So nichukue muda huu kwanza kabisa, kabla tuingia kwa hafla ya siku ya leo, niweze kueleza mahali tuko ni wapi, na kama venye Jackie aliweza kueleza, hapa tumesimama ni commercial. Kama venye unaangalia map yako imegawanishwa, na tumejionea residential, si ndio? So hiyo yote sitaweza kurudia, lakini nimerudia sababu ya online viewers. Mahali tumesimama karibu na tank, mahali huwa tunaenda live wakati tumefika hapa, na niweze kueleza kwamba sisi kama Golden Dream nitawaambia the things sisi tofauti na wala watu wengine, na haya mambo tutaishi kukuambia mpaka hii maneno, sababu ile kitu tunajua mpaka wenye watutazama, mpaka wenye tuko na wao, tunajua ya kwamba ile shida kubwa imekuwa ni kwamba watu wamenyang'anywa pesa na marafiki na watu kuwaamini. Kabla uende uwekelee shilingi yako kwa maneno ya mchanga, jua ya kwamba hawa watu ni akina nani, tabia zao, mienendo yao. Tuko sawa? Tuko pamoja? Dadi, mahali umefika umejionea mambo mengi, si ndio? Na unaweza eleza hawa na hawa, lakini mimi sitakueleza maneno ya wale wengine. Nitakueleza kwa nini uweze kuwekeza nasi. Jambo la kwanza, sisi kama Golden Dream, it is a legal registered company. So kampuni imekuwa registered na tumeruhusiwa na katiba ya Kenya kufanya biashara ya real estate. Jambo la pili, we don't receive cash payment. Ukichukua pesa uleta kwa ofisi, huyu hatuichukui, na tuna ubaya.
si hata tuko kwa biashara. Sababu shida yenye iko ama imekuwa ni sababu unaambiwa wewe uko wapi? Kanyanga bacon kona ile, kanyanga bacon uko na ngapi? Unaacha kama umewekelea. Lakini kabla umalize inakuwa shida baada ya shida. So we don't receive cash. What do you usually say? Transact your money either via mobile, pale kwa simu, ingia kwa M-Pesa, inakuonyesha mpaka wakati utamalizia, si ndio? Lakini weka pesa kwa benki. We usually pay tax as Golden Dream, and that's why we usually say usituletee cash, sababu hata wewe unataka kuwa na audit trail, uonyeshe watoto wako ulipata aje hiyo shamba. Si utaeleza mimi niliweka pesa kwa benki. After kueleza nilienda kwa ground, after hapo nilikuwa na pesa kwa simu, nikaenda pale kwa M-Pesa yangu ama kwa transfer, nikafanya transfer ikaenda kwa Golden Dream Land and Properties Limited. Na ndio hawa walikanipatia receipt, na ndio hiyo ndio sasa hii title ambayo niko nayo. Jambo la pili, we don't issue certificates. Tuko pamoja? Huwa hatupeani certificates, we issue title deeds. We don't issue certificates, neither do we issue ballots. So hapa hamjakuja ile ya kuwekelea namba yako ballot yako ende hapana. Sisi hapa mwisho wa mambo ni kupata title deed yako. Difference title deed na certificate, ni kueleza siku ya leo, ni ya kwamba saa hii ukichukua shamba ni kupatia certificate, mwenzako akuje nipatie title, hata kama ulilipa pesa ngapi, muende kotini kama sisi tumejiondoa, uclaim hiyo shamba ni yako, huwezi shinda hiyo kesi kama uko na certificate. It is not possible. Even if it might be possible, it will be the most costly way to go. Tuko pamoja? Lakini ukiwa na title, hata unaonanga mtu akiwa na title wakienda kesini, hata haongeangi, haulizangu maswali, hata huwa jitetei sababu imeandikwa jina. So hakuna story mingi, yeye amenyamaza tu, endeleeni. Ukanunua, ulinunua siku gani? Nilinunua. Wewe sasa ndio una sweat. And for sure ulinunua. Kununua hakuna shida, lakini jina ni nani kwa title? Na naongelesha watu ambao wamenyang'anywa either directly or indirectly. Either wewe ama mwenzako, wewe ama mtoto wako, ama wewe ama rafiki yako amepitia kwa hii maneno ya mashamba, ama amenyang'anywa pesa kupitia hii maneno ya kununua shamba. Tuko pamoja? So sisi kama Golden Dream, we don't issue certificates, we only issue title deeds. The only document that you only carry, unabeba receipt yako na unabeba kitu tunaita agreement. Agreement ni kandarasi ya kwamba it is a willing buyer, a willing seller. Nimeenda ground ama nimechukua map, nimechagulia ploti, nimesign ya kwamba ni mimi nanunua, na nanunua kutoka wapi? Kwa hii kampuni. Tuko pamoja? Kwa hilo jambo pale chini kwa karatasi kama ambao umeshika, una sign na sisi tuna sign. Hiyo agreement unabeba yako, moja inaachwa kwa wakili, moja tunaachwa nayo. Kama umesign hapo chini. Tuko sawa? Hiyo signature ni kumaanisha nini? Nobody can alter either the company or you. Haya maneno huwa tunasema ya kwamba we usually give these advices for free. Ukipata hakuna maneno kama hii kwa kununua mashamba, potea. Si lazima ununue na sisi siku ya leo, lakini kesho yake mami, utasikia msichana wako ama kijana wako ameitiwa shamba mahali. Taka kujua hivi ambavyo wanafanya aje maneno yao. Because once you send that document, it binds you. Huwa inawashikanisha mnunuzi na muuzaji. Siwezi enda pale nitoatoe majina ama nitoatoe ilikuwa 50 by 100 niandike 40 by 80, sababu pale chini hiyo agreement umesign na yule mwingine amesign. Kitu ambacho kingine, kabla utoe kwa ofisi, hata ukilipa deposit kwa wale watu ambao wataka kununua na installment, hata siku ya leo ukilipa deposit ya 50,000, ukiingia kwa ofisi utasign agreement na utasign kitu tunaita transfer documents. Sisi kama Gold, we are the leading company and we are proud of that. Huwa tutafuti zawadi, hapana, lakini huwa tunamaanisha maneno yetu ambayo tunaongea ya kwamba tuna produce title deeds in less than 90 days. Legally, you should get a title deed in 90 days. Lakini sisi sababu, na nitakueleza sababu gani, sisi tuna produce title in less than 90 days. Hiyo ni kumaanisha kwamba kabla ufikirie utarudi uko na title yako kwa mfuko. Sababu mimi najua kitu ile kitu na mimi najua. Nikupatia title siku ya leo, kesho utaniletea rafiki yako. Sababu unajua hawa watu wana produce nini? Hizi stories zingine achana nazo, title deed. Hata achana hizi title deed. Kama hakuna title, run for your life.
Na mimi huwa nasema ukitaka kuverify more, we are selling a plot at 170. I've said this company is legally registered. Ama mahali utaenda kununua umeuziwa na kampuni. Doing a search for a company is only 8,000. So hebu nifanyie hesabu ya haraka. Losing 8,000 na kulose 170 ni gani umelose mo? Kulose tuseme sasa kuna choma siwezi fanya search nisipoteze. Kupoteza 170,000 na kupoteza venye tunasema wacha tuweke jina kupoteza hiyo 8,000 ni gani umelose mo? This is 170. So utaka kujua mtu ambaye mnafanya naye biashara wako namna gani, hii kampuni imekuwa registered. Ukitaka kujua zaidi, enda kwa ofisi yao, watakupatia incorporation or registered zote za kuregister kampuni, wakuwekelea kwa meza. Sasa hii enda kwa mtandao, lipa 8,000, pata document, this company the owners, na hiyo maneno ni ya kina nani. Tuko sawa? So hiyo inakuwa rahisi kwako. Siku ya kesho, generation ambayo inakuja, na hata wewe umepoteza, lakini umemzuilia hata poteza. Tuko pamoja? As Golden Dream, we are here to bring sanity. We know bringing order in this industry is not as easy as we say. But our character and how we do things, it will change you and the next generation. Tuko sawa? Jambo la 4, we don't buy a land that's under succession or subdivision. Itaanzia succession land. A succession land ni shamba ambalo lina urithi, baba akakuachia ama ni la familia, lakini mwenye ameandikwa kwa title hakupata kiamsha kinywa, hakukula breakfast. Saa hii tunaongea hata kula lunch na hata kula supper. So tunaongea mtu ambaye hayuko. And a succession land kwa Kenya yenye tuko, of which that's the process. So in the Kenya Gazette, all those processes, it takes 1 year. So kabla imaliza 1 year, it takes 1 year and 3 months. Hebu niambie dadi, niulize tu swali. Hebu niambie nimekuwekea title yako 1.5 mwaka. Yani hata ukikuja kwa shamba uko na wasiwasi. Na hapa ndipo mmepotezea pesa. Wacha niongelesha watu ambao wamepoteza pesa. Sababu najua hivyo na nena ndivyo mimi najua mambo iko. Si ndio? Baada ya 1.5 mwaka unasema ya kwamba mimi hata sikumbuki hiyo shamba ilikuwa wapi. Next was kuna government land. Wanataka they want to do a project. Sawa? Hiyo shamba yote ni ya government. Na ndio maana wamechimba kitu pale nini pa kuteka maji. So na wameweka katanka hapo, wenye kijiji wakunywe maji hapo. Sasa nataka kuuliza swali. Hebu niambie upate pale pamejengwa, utaelewa shamba yako ilikuwa na magani? Huwezi jua. Alafu utakuwa unaingia hiyo shamba ukiwa na wasiwasi. So maneno ukora huwa inaingilia wapi? Uliamini mwanzako, hukufuata haya maneno, na hilo shamba pengine lilikuwa succession. Succession imeanza. Inachukua 1.5 mwaka. Baada ya 1.5 mwaka ama miaka 2, kama sasa tulikuwa January, si ndio? Just the other day. Tukijipanga tu, alafu naambia mwanzo tunaenda kununua, lakini sasa tuko mwezi wa 9. Si ndio? Si tumekuwa hivyo. Nimesikia lakini wacha kwanza nifikirie, wacha kwanza nitafute pesa. At the end of the day msimu mwaka imeisha. So maneno inakimbia sana. Baada ya miaka 2, wale watu ambao hawana, sisemi kama ni ubinadamu imeisha ndani yao, lakini ni kama hivyo, watu ambao hawana uchungu na pesa ya mtu ambaye amekuletea 1,100, 1,200. Unaona ni pesa kidogo, sababu ukiunganisha hii pesa unakuwa wewe umejitengenezea empire ya kwamba ukienda kotini nitatumia mtu mmoja ni wini ya hawa watu wengine. Anachukua lile shamba, anarudisha kwa advertisement, anaanza kuuza. Wewe unasikia ni jina katutu, lakini sasa ukiangalia ile maendeleo iko hapo, unaona hapo si kwangu, lakini hapo nimeona wamerudisha project nyingine na anaipatia. Hapa tuko phase 1 na phase 2, si ndio? Wanaipatia phase 7 lakini the same land. Sababu saa hiyo ni wao wako na nini na ile mother title. Tunaelewana? So ile kitu watafanya, wewe kabla uende kuclaim hiyo shamba impatiwe double location. Unapata shamba moja imeuziwa watu 10. Sasa wewe tuanze historia hiyo shamba. Mnapatana kwa ground. Mnaulizana wewe ulinunua wapi makaratasi umenunua. Lakini yule mtu wa 10 ni yako na title. Utawini wapi hiyo case? In 1.5 years time ya hiyo succession, this land will not be the same again. Tunaelewana? Wewe umechukua ploti, umedevelop. So and
kama kuna kitu huwa inaongeza pesa ni mchanga. You can buy a plot today, na tunaelewana, tunajua venye bypass ilikuwa wakati wa barabara iingia. Sasa enda kuuliza, lakini najua dadi, kuna mtu alikuwa kuitia na 30,000 pale tu, lakini sasa tunaongea maneno ya mamilioni, because a land who ina appreciate day by day. So let us imagine mtu ambaye ako ile plot ya kwanza ajenga ka plot hapo, and then after 1.5 years it will not be the same. So wale watu sababu sasa ndio wamewaholdia title deed zenu, wanakuja wanauza tena. Yule mtu wa 10 nyinyi mlikuwa mnauzia 170, auziwe 1,500. I'm giving an example. Utawini hiyo kesi na yeye akona title. Hata by the way, hata unaulizwa wewe ulinunua pesa ngapi? Do you see, hata kimadharau unalinunua. Wewe unaona kama hii shamba inaweza toka hiyo pesa unataja hapa? Nilinunua mwaka hapa, tunakuuliza swali, unaona kama inaweza kuwa ikitoka hiyo nini? Hiyo ndio ile uchungu mmekuwa mkipitia kila siku, na haya ni maneno ambayo mmeficha kwa roho zenu. Lakini kampuni kama Golden Dream, we are not here to continue muendelee kulia. Tuko hapa kuweka line ya kwamba hutatoa pesa tena alafu uishi kuinamia watu sababu ya jina ya title deed. Hutatoa pesa tena alafu ushinanga kwa ofisi ama kwa simu ukijiuliza title deed atoka wapi. Ndio maana siku ya leo we have Madam Virginia and his son as a witness. We have Farothi. Madam Virginia, we gave her a plot just the other day. And today, mimi sitaki kusema kwake. Mimi nataka atueleze amechukua miaka ngapi ndivyo apate ile title. Unajua si ndio? Mimi Virginia nimekuuliza tafadhali. You know you are public figure. Unirarue useme hii title umetapata miaka ngapi. Ndivyo hawa watu waweze kueleza hii maneno ya mashamba. It is a process, lakini uniambie umelia siku ngapi, umetupigia simu, kwa nini title yangu? Tafadhali usifiche, tafadhali na kuomba. So Farothi, you can introduce Virginia and also to the online viewers so that Jackie anajua kwa tayari. So today is a big day and a special day, not just to Virginia, lakini pia kwa kila mtu mwenye aliwekeza nasi Faraja Gardens phase 1 na phase 2 na kwingine, maana na hata phase 3 najua very soon zitakuwa zinatoka. So I remember niliambia Bwana Kahora kwa sababu tunajengea Virginia, we have to work with Virginia all the way hadi mjengo uishe, na yeye akaniambia hata kama tutawalk all the way atapeana kakitu, na akaamua kupeana plot moja kwa Virginia. Virginia alituambia by the way hana kitu imeandikwa jina yake, hana I think this is the first title una receive kwa jina yako siku ya leo. So this is a special day for Virginia, akipokea title yake ya kwanza. Na ni vizuri pia wewe uko hapo na hujanunua pia upokee, tap this anointing. Kama hujaipokea title yako ya kwanza, sasa kutoka sasa utaanza kupokea title deed. Usijali kwenye pesa itatoka, achia Mungu, lakini uta-receive title yako ya kwanza kabla mwaka huu uishe. Na huenda labda hata utaipata kupitia Katutu Gardens. So you never know. Haujui vile Mungu amepanga. Unajua tulikuwa tunaongea na Davis na nikamwambia juu wako hapa. You never know, unaweza sikia hata mtu mmoja pia amekusurprise upate jina yako Davis imeingia kwa title pia za Katutu Gardens. So Virginia, how do you feel receiving your first title deed? Yani mara ya kwanza unashika title yako. Wacha zile ulikuwa unaambiwa ziko na huzioni, yako ikiwa kwa jina lako. How do you feel? Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo. Yes, Acha nikushikia. Okay. I record. Tidero kwina murata utana taliage Jesu nĩrĩo rĩĩtwa rĩake nowe mũtũhoeri
geithia mundu mwirani umwendete twae moko na iguru tugoce Jesu arata itu aria angi rimwe matumenaga no Jesu ndagitikira gutute nginya tene. Praise God. Kweli kwanza mimi nimepatana na a very good husband, mwenye hawezi kukufisha, mwenye hawezi kukudharau, mwenye hawezi kukuasha, sababu nimetembea na watu wengi sana, even nilitembea with my own husband, na mwenye alinunua shamba. That is the thing tumekuja tukisema, na ndio tulikuwa tunasema mpaka usiku, sababu kumekuwa na watu wengi sana wamenunua mashamba. Kama saa hii bwana anakuja ananunua, analipa, yani anaenda mpaka anakuva bia watu wake, kuna mahali alinunua shamba. So I'm so happy siku hii nimefurahi sana, and I'm so happy for the golden dream. Sijui niseme may the favor of the Father in heaven iwafuate, na wakati wowote mnauza mashamba zenu, tuwafunike na kibali, watu wote nakibiria hapa. Me, I don't know about the golden dream. Sijawahi kutana na wao, sijawahi waona, lakini from nowhere, sababu ya Mungu wakajitokezea, sababu wamesikia mama mwenye analia, mama mwenye akona watoto 12, mama mwenye amewekwa nje, wakawa na that heart of God, na wakasema ni ukweli, wacha tusimame na hii familia. Let me ask you, kama wamejitolea kupeana, hao ni kupeana, na wanapeana mpaka title. What about mwenye ananunua? Kama wanapeana mpaka bure, these are the people, this is the company yenye Mungu amepeana. Sababu yetu Virginia Wangari TV family, Farodhi wa hayo. Yes, sababu yes, tumelia sana, vile mmesikia, tumelia sana na watu wengi sana wametumania pesa, lakini me I thank God this good morning that I'm going to hold my first title. Nishike na ishikwe na watoto wangu, my David. I thank God because of my son. I thank God today he is going to hold the title of the mother, because I know as my firstborn, huyo baba yake ndiye alifukuza the firstborn akiwa na mashamba mingi na magari, lakini hakuna siku hata moja alionyesha kijana yake mali iko wapi ama nini, lakini alimwambia aende nikamtafutie baba mwingine. But I believe in heavenly God that even my son, you are going to own your own things. God is going to bless you. I know the Father that I serve. Wewe ni Mungu umetukuka sana, my God. As I hold my Father, the hand, my God, of my first fruit, oh God Almighty, of my womb, oh God. How I pray, God Almighty, the way you blessed Jabez, God Almighty, na ukamwondolea ile uchungu, God Almighty. That's how I pray, my God, nikiwa kwa golden dream, oh God, that my son, oh Jehovah, he is going to own, oh God, because I know silver and gold, mighty boomer, it belong to you, millions and thousands of cattle, oh God, oh acres, million, my God, you owe them, oh Jehovah. And today, my God, thank you, Jesus, because of what you are doing to this family. Oh my God, I humble myself before you, God. Sababu wewe ni mfalme mwema. I'm so happy. Golden dream. God bless you. You are blessed, Ribo. Heria, Hiribo, Jehovah, Hiribi, Kiria, Harida, Jehovah, Horibi. Wewe ni Mungu, mfalme wa wafalme, God Almighty.
I bless this young man, oh God. Sababu ulisema wote watatubariki Baba, tuwabariki King of Glory. How I pray from today, God, his life will never be the same again, oh Jehovah. I bless his own, my God, family, oh God. Move with them, God Almighty. My God, no weapon set against him, oh God, will ever prosper. In the name of Jesus. Amen. I bless the name of God. Amen. I'm so happy for all the other. Yes. God bless you. All right. Thank you for the connection. Okay, so thank you so much Virginia. Simama hapa. Si Jacqueline anaweza ileta size. Jacqueline and the chairman. Yes, chairman. Nataka mkuje tu sijui pewe na chairman. Yeah. So ningetaka uproduce zitoe zote. Toa zote. Na ijulikane wewe ni Mungu. Zitoe zote. Na ijulikane wewe waweza. Na ijulikane watenda mambo makuu. Na ijulikane duniani kote. Kazi saidi na to Jackie. So these are the title deeds zenye mliweza kupurchase the other day. Hii ni shamba ya Faraja Gardens phase 1 na Faraja Gardens phase 2. Title zenu zote ziko hapa. Hata mwenye amelipa even 50%, 70% tumeweza kuwatolea title. Sisi tulisema ya kwamba hatutakuwa tunangoja wewe ukuje utuitishe. Sisi tunataka wewe ukaanga na deni yetu. Uendelee kulipa miezi 6, lakini ukijua title deed yako tuko nayo. So ukimaliza tu kulipa hivi, the next thing, ukiweka ile installment ya mwisho ya mwezi wa 6, chukua title deed yako enda nayo nyumbani. Tunaweza kosa kusema mambo mengi, but this is our way. We promised you this and we shall never change this our way. Na tunajua ya kwamba hawa watu wote ambao tuko hapa, watu wa diaspora, title yako wenye wamesema tuwatumie DHL, send us your addresses and we shall also tell them the cost ya kutuma kwa DHL and you see it can be paid kwa ile side nyingine. Lakini tungetaka ya kwamba tutaandika kwa address, then we shall send you kwa hiyo country ambayo wewe uko, na tukutumie title deed yako. Lakini title zenu zote, hata mtu mmoja akitaka kuuliza swali, pengine amenunua nasi ataka kujua title yake, tuandikie saa hii, tutakwambia. Lakini kwa hafla ya leo tumekuja kutimiza ile kitu ambacho tuliweza kuahidi. Tulipatana na Virginia kupitia Farodhi wa Dhayo. And kama venye Virginia tulikuambia tu wakati tulikuwa kwa ground, wakati mjengo ilikuwa inaanza. Sisi wakati tulikuwa media, tuliishi kutangaza ripoti zako. Ati mama ambaye amefukuzwa na watoto 12, mama ambaye anapigania kupata watoto wake, mama ambaye tuliishi. Lakini tukakaa chini tukajiuliza, hawa watu wote ambao Farodhi wanakuja kila wakati wanasema wewe uko kwa media, ningetaka utusaidie. Hata wakati ulikuwa kwa media, you are also getting all this requests. Sababu Farodhi ni uko pale kwa media, na najua ukipeperusha huu ujumbe tutapata maneno yetu tutakuwa sawa. Lakini tukafika mwisho tukajiuliza, until when tutaishi kung'ang'ania watu ambao wamepoteza pesa kwa watu, kwa makampuni, tukienda kuamulika, lakini unapata pale hiyo story inauliwa. Because once you do a story, and this what gets to media personalities, pengine wewe umepatiana ujumbe wako, pengine unataka hiyo ujumbe uweze kupeperushwa, lakini unapata agenda onea, kabla ifike pale iende onea, inapitia watu wengi sana. So I might be genuine kukupeperushia, lakini unapata yule editor ama yule producer amepatiwa hongo, imeuliwa. So watu wengi wakaendelea kuumia, na sisi tukasema ya kwamba wacha tufikishe haya mambo. Wacha hawa watu ambao wamelia ni sawa, tukubali tumenyang'anywa. Kitu ya kwanza ya kabisa na tomeraga, kama pengine umenyang'anywa ama pesa yako imepotea kupitia mzazi wako, sema alikuzaa, uongeleshe hiyo mikono, uongeleshe Mwenyezi Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu, asante sababu wazazi wangu niliwatumia pesa wakakula, asante. Lakini nakushukuru sababu wako uhai na walinizaa, si ndio? They had opportunity, you had an opportunity not to raise him, even not to bring him on earth. So there are battles that you can fight and you can never win.
pengine ulipatia an elder wa kanisa, pengine ulipatia mchungaji. Usipigane vita ambayo huwezani nayo, kubali yaishe. Ingawaje ni chungu, lakini ni chungu, meza tu. Alishakula ama alishatumia pesa yako. Meza tu. Ni chungu, lakini meza tu. And that's why tumewaleta mahali ambapo you can afford a land with only a deposit of 50,000. We give you a period of 6 months to work with us and with no interest. Yes. Ya kwamba kama pengine umechukua hii commercial ya 170, ulipe 50,000. 120 utakuwa unalipa kila mwezi 20,000, 20,000 mpaka uweze kumalizia. Hutalipa sijui ya 200, hapana. We give with no interest. Lakini huwa tunaambia kwamba tafadhali ukianza safari ya kulipa polepole, kuwa unajikumbusha. Kuwa unajikumbusha, because for us to be able to produce these title deeds, hata kama kwa wale watu ambao watu walifurahi sana. Wakati ulitangaza onea na mlikuwa by the way na Virginia. Tulikuwa na Virginia. Yes, mlikuwa na Virginia mkitangaza. Watu, kuna watu ambao mpaka hawaamini. Unajua niliwaambia I used to sell plots za pesa mingi sana. Wao wenyewe wakaniambia Farodhi, tutafutie shamba za pesa kidogo. Na mimi nikawaambia gojeni, maana huwezi kuja tu kutangaza kitu na hujui una deal na kampuni gani. And I always tell people to pray. Unajua mimi huishi maisha ya kuomba. So it's always good hata mimi kuambia Mungu nataka unisaidie na kampuni yenye ni genuine. Lakini juu nilikujua na uliwahi leta advert yako kwa station yenye nilikuwa nafanya kazi nayo. Na pia nilitake time kukuchunguza. Unajua pia unaweza kuwa na rafiki lakini yakuwe si rafiki mzuri. Unajua kuna wale marafiki wa kutekiana advantage. Juu unaweza mletea watu na yeye aone wacha nitafute tu kishamba. So to me I think I'm more happy than them kwa sababu mimi ndio niliwaleta, because most of actually 90% wako diaspora. So walitutrust aje. Mimi sikujua utatoa title, but I also trusted you na nikangoja kama wao, but at least I was assured awe ni mtu mzuri. So with this sasa wamejionea, we never came to be like others wenye walikuwa hapo awali. I know even as we have tears, tulikuwa na wewe juzi nikiendea pesa zangu mahali. Mimi nikaambiwa itatoka na miezi sijui 2. Acha kunikumbusha 1000 yangu. Ikagonga miezi 5. Acha kunikumbusha 1000 yangu 700 tafadhali. Ikagonga mwaka sasa mmoja. Wewe after hiyo mwaka mmoja ulipata pesa yako. 1700 yangu ilizama. So ilibidi kwa hii industry. Yaani ulikuwa unalipwa, unaweka. Unalipwa, unaambiwa tu hapo kwa hiyo shamba. So ilibidi niende check na it was so sorry to me kwa sababu niliwahi tangaza. Unajua uko na rafiki, ngoja usiondoke hapo Virginia. Uko na rafiki ambao amenyang'anya na umerudishiwa. At least unamcomfort kidogo, mnakula kanyama. So ujue Farodhi, kwa hiyo pesa hiyo check ulipatiwa uko na nyama yangu. Tumalizania hapa kwa ground. So what I was saying is unaweza because like me huyo alikuwa rafiki yangu, hata nilikuwa naona aibu tu kwenda kwa ofisi. And funny enough, kwa sababu nilienda na mtu kwa ofisi, hatukuongeleshana. Title iliandikwa kama tumenyamaziana. Kwa sababu ikifika ni kwa title, sijui mbona watu wanakuwa wakali hivyo. So iliandikwa kama hatuongeleshana hiyo check na nikapatiwa. Kama ni hivyo, hata sikuongea. Shanipea pesa yangu. Kwa nini niongee? Na nilikuwa nangoja title. And funny enough, I had trusted him hata sikuwa nimeenda kuona hiyo shamba. So you see, trust. Trust sana. So today as we receive all these titles, I'm happy juu nimetimiza vile niliambia watu wenye waliona na wakanunua. So I'm more than happy. Na nataka niashue wengi wao wenye wamekuja hapa pia kuona hii Katutu Gardens that hata hii titles itatoka. So msikuwe na wasiwasi hata kidogo. Yes. So shall I give the chairman? The chairman. The microphone. Kwanza ni wasalimia hamjamboni. Mimi yangu ni kidogo tu na kusema ni asante sana kwa vile mmekuja, sababu kulikuwa na kampuni nyingi ungeenda huko, lakini mliamini kukuja kwa hapa kwetu. Kwa hivyo mpokee hiyo salamu na mjue we value you, sababu hiyo value, we value you, you also value us because of the way you have come. Kwa hivyo mimi nimesema asante sana. Sitaki kuongea sana, lakini saa ile tulikuwa pale chini, unaona madhe amekaa pale chini amejisika namna hii. Ile maswali umeniuliza yote imejibiwa. Iko vile nimekuambia. Wewe nikosoe tu. Useme Haya, kuna mwingine pia alikuwa ameniuliza. Haya, huyu alikuwa ananiambia nimeuliza maswali lakini ni maswali ya ujinga, nikamwambia hapana, si ya ujinga, ni maswali ya kujua ukweli. Madhe umejibiwa hiyo maswali hapa. Hatukuwako pamoja,
lakini ameongea vile nimesema. Tittle nimemwambia yule utapata kama ni zaidi ya 60 days hauwezi kupitisha sana. Ni kweli? Virginia ulipata ulinunua hii shamba lini? Ulipewa lini? Ni mwezi wa saba, ni kweli? Mwezi wa saba ndio alipata hii nini? Na sasa hako na title. Kwa hivyo mimi nyinyi by the hata zimedelay. Imedelay sababu tulikuwa tunataka ulidhime ya registrar na covid na nini. Otherwise kama hangegonjeka with 1 month tungekuwa na title. Kwa hivyo kama yeye amepata hivyo, hata hao wengine wako namna hiyo. Watu wa diaspora nanyi msiseme ati nimeongea tuko hapa. Hata nyinyi we value you very much. Sababu you are our support and our ambassadors on that area. Kwa hivyo mpokee salamu zetu na we value you very much. Kwa hivyo saa hii mimi nitachukua hii opportunity nipatie Virginia title yake, ndio wale wengine pia hata mko huko diaspora mmeambiwa mtume nini your contacts so that we can send you, we are going to send you. Hakuna kitu ambaye sisi hatutafanya, sababu we have come to solve a problem that has been there with very many companies. Kila mtu, hata nimeambiwa na mwingine, mzee mwingine alikuwa hapa ameniambia wamelia sana for a long time. Kwa hivyo hiyo kilio tunataka iishe na kila mtu ajue ukiweka pesa yako kwa kitu kama hii shamba, hiyo kitu itakuwa na mazao. Kwa hivyo madhe, si umesema unataka kulima? Ulime na ukiwa umejua kabisa shamba ni lako. Sasa okay. Hivyo patia kwanza aiangalie kama majina ni yako. Na ukifanya namna hii, naona hivyo, unaona watermark. Kwa hivyo hiyo, unaona kuna watermark. Hiyo ni kuonyesha hii kitu ni nini, kutoka kwa nini. Na ukitaka kufanya chai, uende Machakos, mimi nataka kujua hii title kama ni yangu, utapata iko namna hiyo. Kwa hivyo hiyo sasa tufanye officially kidogo. Okay. Virginia, tunakuomba hiyo title isirudi hapa. Tafadhali. Hiyo title usichanganye sasa hapa. Sasa hiyo title ni yako. Venye ungetaka kufanya na huo mchanga. Sasa sisi tumejiondoa pale. Hiyo title ni yako. Ukisikia utalima, ukisikia utafanya nini? Ukisikia sasa. Hebu soma kama wasomee majina, uangalie na wasomee kama ni yako tafadhali. Angalia. That title deed belongs to you, not to us. Yes, this is to certify that Virginia Wangari Kamotho is now registered as the absolute proprietor of the land comprised in the above mentioned title, subject to the entries in the register relating to the land and to such of the overriding interests set out in Section 28 of the Land Registration Act number 3 of 2012, as many for the time being subsist and affect the land given under my hand and the seal of the Machakos District Land Registry this 7th day of September 2021. Umesoma tarehe 7 September. Ndio sasa watu wajue ya kwamba ile kitu maneno tulikuwa tunawaambia. It has taken a process but we thank God. It is not by power, it's not by might. Hii si maneno ya pesa. Kuna watu ambao wako na pesa. Si ati ubambe, kuna watu ambao wako mpaka na majina. Hata wanajulikana hata huko. Ni simu tu wewe, hapana. Hii sio sisi, ni Mwenyezi Mungu amefanya. Sure. Yes. Sio sisi Virginia, ni Mwenyezi Mungu amefanya. And tuko, yani tumefeel kama kuna peace ambao nimepata siku ya leo.
tutalala tukiwa na ile amani kabisa. It's also to deliver to you. Thank you. It is also to deliver to you. It has been our willing to deliver you at the title deed what we promised to you. I know it has been a journey, but imekuja kutimia. Thank you. Yeah, and we are proud of you. You are happy? Yes. Unless you have something maybe to... Davis karibia hapa. Hapa mbele kidogo. Yes, so mimi kusema kweli mimi nataka kushukuru wana Golden Dreams property for such an opportunity ambao umetufanyia, na wacha niseme ninashukuru Mungu kwa sababu finally my mom amekuwa na title deed, na also she's an owner of a property. So hata wale wanawake wengine wakisimama hata anasema pia mimi niko na shamba mahali. Sasa ujue sasa kama ni kwa kanisa Women's Guild sasa unaweza patiwa pale mbele. Kama atakosa pia pale mbele. Kama ingekuwa inapatiwa sasa sababu ya title. Actually now in Kenya isemekana wenye nchi wasimame. Wacha wananchi. Hapa tuko wananchi. Lakini sasa wenye nchi wasimame, ujue utakuwa mstari. Wale wakubwa wote uko hapo. Uko pale. Kwa wenye nchi. Hata sometimes wanataka kukupatia, unataka kupewa pesa fulani. Unaulizwa uko na nini? Uko na nini by the way? Unajulikana wapi? Uko na nini? Sure. At least. So mimi nawashukuru sana pia wana Farodhi wa Dhayo na Virginia Wangari TV, ni juu ya maombi yenu ndio maana tumefika penye tumefika. So Mungu aendelee kuwabariki na pia mjengo tutamaliza in Jesus name. Amen. Yeah, this is the start na bado najua tunaelekea mbali. So mbarikiwe nyote na mbarikiwe wana Golden Dreams. Yes. Wow, thank you so much. Ni hayo tu kwa sasa. Ndio na yule kamera. Uifanye hivi. Wasifikirie ni karatasi tu. Wasifikirie tu karatasi. So ni vizuri muione. Yes. Good. Wow. So thank you so much, Davis. Najua hapa kuna mtu labda atakusurprise kununulia hapa. Ni 130 tu by the way. Mimi nitashukuru sana. Waambie. Haki kama wewe unanipenda sana unashinda ukiniambia unanipenda. Leo nifanye surprise. Leo nifanye kitu watu wawili basi mtoe nusu nusu. Leo nifanye kitu sijai fikiria naweza fanyiwa. Hata mimi nani hawezi furahia akiona akona kashamba. Mahali ya kufukuzwa sasa watakuwa watu wa heshima. Exactly. Ndio nasikiaga pale inatupangwa si penye. Waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Hasa wewe ukiendanisha na watu waambianga sasa hata wewe ni mwenye nchi unakanyanga vizuri saa hii kutoka saa hii. Yes. Usikanyanga sasa na uoga. Sasa wewe sasa huku duniani unajulikana. Sasa unakanyanga ukiwa na ile mamlaka sasa. Yes. It's of very importance. Yes. So to our visitors who have come today, ningetaka tuweze kuomba ndivyo muweze kupelekwa kwa huyu investor. Tunataka tu mnajionea venye hii mahali tuko venye kunaendelea, si ndio? Na ndivyo uweze kuelewa ile kitu pengine unaweza panda hapa ama venye unaweza fanya na shamba lako. Sawa? Alafu niweze kuambia kwamba nitie wale Jackie ndivyo tuweze kumalizia tuweze kuomba. So thank you very much to all our online viewers. God bless you today. It was a very... Nafikiri kabla tutoke, unajua hatujawaambia tuko wapi. Yes. Tumepeana tu title lakini naona watu wengi wanauliza huko ndo wapi, plot ni pesa ngapi, ni size gani. Yes, maybe you can brief them. Yes. Kwa haraka. This project is Matuka Tutu Gardens and we have two phases. We have phase 1 that we are selling at 170,000 and it is commercial. We also have phase 2 that we are selling at 150,000. And if you want to pay by installment, you pay 50,000 as a deposit. The rest you pay within 6 months. Unalipa 50k, hiyo ingine unalipa kwa awamu ya miezi 6. Number 2, tunaweza kuambia kwamba kama wewe ungetaka kununua cash, we give you a discount of 20,000. Remember, this money it is inclusive of title deed. Hutatoa pesa ingine ya title deed. This money it is either you buy cash ama ulipa na installment, it is inclusive of title deed. Anaweza kuambia kwamba even if ungetaka eka moja ambazo ni plot 8, eka 2, eka 3, eka 10, eka 20. In this project we have ama wewe uko accommodated. So kuna maji na kuna stima. Mahali tuko kuna tank ambayo iko hapa na kuna mita ambayo iko hapo.
na tunaendelea to add value addition. Pale kuna mawe ambao tumeweza kumwaga. We are doing a gate there. We are also fencing all around. Tuna fence. So because of security purposes, ndivyo hata ukipanda mambo yako ikuwe sawa. So we are doing a gate, we are constructing a gate. Already the contractor is already on site, anaendelea na hiyo kazi. Unless kuna mtu ako na swali hapo. Nilikuwa nataka ku release the visitors who came today. Naweza kuambia visitors tena, asanteni sana kwa kukuja. Mungu awabariki. Mungu awazidishie. Nyinyi watoto wenu, wajukuu, vitukuu wote pamoja. Mungu aweze kuwafanyia mambo mema. Sawa? Swali mama. Yes. Watakuwa nakimbia na? As a company, we usually set aside. As a company, we usually set aside a portion ya hiyo umeuliza. So in this portion, we have already done that. Na sasa, we are waiting for those approvals. Unajua hiyo napatiananga kwa? I hope. It's a very important question. Having such a project, lazima uachilie maneno mahali ambapo the community can have their own time. Those are the always approve atito kama hizi kama hujatoa. Hata kwa hiyo hii project ambayo tumeweza kurelease, tuliachilia mahali ambao tunachimba maji na mahali ambapo tunaweka miti, tunapanda miti. Pale mahali muliingia, by then naweza kueleza kwamba tupatiene piga simu. Tukiingia pale Mogoga, kuna mahali ambapo panauzwa miti. Na tumesema kila weekendi tunakuja na miti 20 tunapanda sababu kuna maji. So yule mtu wa kunyunyuzia sababu ananyunyuzia ile miti yetu pale, atakuwa ananyunyuzia. Panda hata kama ni 5, please panda. Ya maembe ni shilingi 200. Ningetaka kuuliza pilots, mkipita pale wapitisheni hapo. Mtu ajione ile mtu angepanda angetaka, then unaweza pigia Jackie, we organize venye utapandio huo mti wako, si lazima ushinde ukikuja. So those are the value addition tunafanyia customers by the way. So tunapanda kupandia, hiyo inamwagiliwa maji. Mvua tukifika tarehe 20, kwa wale watu tunaelewa maneno ya kulima, tarehe 20 mwezi ujao mvua itakuwa mingi sana. So at least ipate ule mtu uko ni wapi? Uko chini. So niseme nikimalizia kwenu, ndivyo naweza kuwa release mwende pale. Shamba ama hiyo plot ambayo umechagua ni yako ukilipa. Tuko sawa? Ni yako ukibook, either full payment ama partial payment. Sasa hapo ndipo yako na haiwezi patiana na mtu. Lakini saa hii it is open. Yes. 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 And now I own it now after the 50,000. Owning, as I continue to pay. Yes, yes. Owning or fully owning the land is by getting this. Lakini what you have, it is a possession. So lakini wewe uko na agreement. Ndio maana sisi tushinangi tukiambiwa unajua na unauziwa fia. Wacha tukupatie certificate. Ni same na agreement. So your certificate, there is nowhere you can prove it to the government that you own that land. So when you deposit, unaweza lipa kama uko nayo kwa simu. Enda kwa simu, lipa, fanya transfer kwa hiyo account ambayo tumekupatia. Kama ungetaka usaidizi, ndio maana tuko hapa. Unalipa hapo. Ndivyo hii map kwa wale watu ambao wanatutazama. We shall give out our numbers, our personal numbers, me and Farodhi, and maybe you can also contact Virginia. We shall send you the map. Tunaelewana? Ndio maana tuko hapa kuverify. Tutawatumia map. Lakini kama yako haijatikiwa, unajua hatuwezi patiana map. So, alafu waseme, na hii si mlikuwa mmeuza ile map, mlikuwa kwani mnafanya double allocation? Tunaelewana? So kwa kujiondoa hayo, ile kidogo uko nayo book nayo. Ukingojea, kuna watu ambao wanangoja kwenda ofisi Monday. Kabla unangojea Monday ufanye hiyo payment nyingine. Lakini after this, Jackie will update me the map. Pengine mtu amelipa partial so that we can also send. Unajua ni vizuri niwaambie, wakati tulikuwa tunauza Faraja, tulikuwa tunatoka kwa site. Lakini by the time tufike kwa nyumba, unapata kuna mwenye alilipa tukiwa kwa site, hatukuwa tumeona. Mwingine anabukia tukiwa kwa gari. So the importance ya kubook ni ati tunatiki kwa map. So haiwezi uzwa. Sasa hiyo plot imeanza kuwa yako. Vizuri kubook ndio uanze kuendelea na hiyo plot haitapeanwa. Juu labda hiyo ndio ulikuwa umependa zaidi. So ibook.
Yes. So wapatie namba tumalize. So in case you would like to talk to me, 0729 70822, 0729 870 822. Ama 0798 008. Unaweza piga hizo namba zote mbili, ama uingie inbox kwa WhatsApp, ama upige WhatsApp call, imo ama normal call, utatupata anytime. Ukitaka kutumiwa map, tutakutumia saa hii. Ndio tunaenda ku update so saa hii. utaingia tu inbox useme nitumie map. Yes. Period. Tutakutumia. Yes, tutakutumia map. Hiyo map ingawanishwa commercial na residential. Mahali popote tutachagua. Na kama wewe huna kitu, anza safari na kuamini. Hivyo ndio tunaambia. Okay, so you should know that with 130k utapata plot ya 50 by 100 residential. So kama uko na 130k unataka kulipa cash, lipa tu saa hizi, hiyo story isha mara moja. Na kama unataka commercial cash, it is 150,000 and this money it is inclusive of title deed. Yes, title iko hapo, kwa hivyo hakuna fee nyingine tutakuitisha ya kutransfer title. Kweli. Thank you so much. So Pastor Joyce, ningetaka utuombe. Ni vizuri kutambua. Yes. Pastors, we have one and akituambia, unajua ameona mengi. Ni vizuri. Pia wahubiri wamelangaliwa sana. Karibia tu hapa. Hata wao wanaambiwa tu title itatoka lakini haitoki. Alafu sasa unajua sasa uzuri wa pastor ni moja. Hata ukijaribu kumhurt, anajaribu kujiconfine and by the way you usually go a lot of stress. So mtu amekunyang'anya pesa ya title ama pesa ya shamba. Lakini sasa uende pale kwa wale ambao unaongoza waambie nilinyang'anywa, sababu na pia wao wamenyang'anywa. Sasa angalia situation. Shida hata si hiyo, ukuwa na mshirika anauza na alikataa na title yako. Na ndiye mchungaji wake. Sasa huyo mshirika amenyang'anywa, alafu sasa unamwambia sasa kwa yule uchungu, mimi nilikuwa mahali. Sasa ile mahubiri, unajua sometimes wewe inaenda na emotional. Unaweza kuwa emotional. Kuna mahali nunua shamba nikanyang'anywa, unaonaga wanaanza kulia, unashindwa kwani shida nini? So unamuua kabisa, na unajua yeye ndiye hope. You know these things are the ones that you usually go through. So najua hata ni vyema utueleze wewe ulikuja hapa umejinyakulia. Na tafadhali uombe huu mchanga. Na pia najua kwako umeushajinyakua hata kwa kiroho. Wakusikii. Kuna wenye wakusikii. Karibia hapa. Nasema, I usually don't preach and prime ministry. Karibia tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. You tell me a man dressing the nation? Yes. Celebrity, you are addressing the nation. Thank God. My name is Reverend Joyce Moria. I'm ordained in Methodist Church in Kenya. The things you are talking about are true. Golden dream I heard about you in the radio, and I sat down to listen properly. That you are giving title deeds, you are giving hope to those who have been deceived with the title deeds. And I took my phone and called Jackie. So is it true you are giving title deeds? Yes, this was. And I can see them. Ambia basi nitakuja. When you are selling Masinga, that time I was not ready. This time, I thought, Jackie, this time we are going to see that one. And that's how I am here. And I thank God for golden dreams because you are giving hope to the people. One thing, things about to do with title deeds, they are very difficult. And they have been trying to be streamlined in Ministry of Land. And I hope now it is working better in this county. Even when Charity Ngiro, the governor, was there, she tried to streamline. I was pursuing a title deed. My husband tells me, oh dear, you, I know you have a passion with the land, which is true. In Methodist Church also we sell land, yeah, but yours are faster. So I give you, Chairman, yours are faster, and I thank God for you. So this day, Chairman, your permission, these boys and your daughters,
Leta mikono yako. What you are doing make you prosper and your team, and we get hope in getting title deeds fast and prospering in this land of Kenya. May the Lord God remember you. Amen. Let's pray. Lord God, we thank you and bless you. Thank you, Lord, for golden dreams. Continue prospering them. Continue prospering us through them also. Continue doing us good, Father. And Lord, King of grace, we partner with them. Jesus Christ, Lord of life, let there be hope in this land. Put one lad. Thank you even for Virginia getting hope here. Lord, King of glory, whatever may hinder, whatever plans of the enemy could be planning to hinder the good things they are doing, we capture them, and Lord, we said, fire with brimstone mingled with your blood to consume those evil powers. Let there be prosperity, there be victory. Even the plans they are doing, even God, the divisions, even King of growth, the social services, even the water. Visirani vyote mariso na damu yako. Baba, hata neighborhood yone a company with a difference. And the whole nation, my father, even Kenyans in diaspora. Thank you, King of glory, that you're gonna walk with us and be with us. And from now henceforth, we are going to experience your divine providence. In Jesus' name we pray. Amen. Nimemaliza. Umejinyakulia? Why not? Hey! Uko Wow. mahali. So thank you so much. God bless you. Tukitoka hapa tunaenda kwa our neighbor, jirani ambaye amelima melon, yes, amelima kuku, amelima samaki, amelima spinach, yes, amelima popo, yes, alafu pia amelima pilipili kucheka na pilipili kulia. Yes. Pilipili kucheka tunaitanga kwa lugha yetu ndio manke. Pilipili kulia tunaitanga manke. Anyway. Lakini pilipili kucheka tunasemanga ndio hoho. Sababu hiyo kila mtu anakula. Yes. Lakini ile tia ndio maana sikia pilipili kulia tia gas pia tutaiona pale. Yes. Hapo ndipo tunaelekea, tutapata gojet, cucumber, samaki. Yes. Yes. Na pia wewe unaweza anza zako hapa. It is possible. Yes. Kuna watu wengi wataka kupandiwa miti. Nilikuwa nimepigiwa na Grace wa elimu pia anataka miti. Lakini leo nafikiri ile gari ilifaa kubeba. Ilienda mbele yetu. So kama unataka kupandiwa miti, contact director kupitia 0729 870 822 ama 0798 08 008. Sawa sawa. Asante sana. God bless you and God be good. Thank you.